How are you? Naitwa nani, sogea? Naitwa Pamela. Shida yako ni nini? Nikilala siku kuna vitu ambavyo inanitafuna mwili. Songa songa kidogo. Sasa umetembea hivi miaka mingapi? 15. Ulikuwa mzima mzima? Ah, upande huu nilikuwa nina shida. Nilikuwa mlemavu upande wa kushoto. Ulikuwa? Mlemavu upande wa kuzoto. Sasa ikaendelea ikaaffect hii. Upande huu niliumia, niligongwa na mzigo. Na mzigo? Mzigo, eh. Sasa vitu vinakula mwili usiku. What is that? Kuna vitu ambaye inanikula wa usiku, nikilala, inanitafuna, tafuna. Alafu, kuna kitu ndani ya tumbo ambaye inakaa kama nailoni hivi. Inaniletea moto. Inafanya alafu inachomeka. Usiku? Usiku, hata saa ingine mchana pia. Alafu nikichwa ni kama kuna mtu ambaye ananigonga na mawe, lakini ni nasikia dalili ya kutoka damu. Na nikipangusa na mkono sioni. Unasikia kutoka damu? Ndiyo. Lakini ukipangusa hakuna? Hakuna. How many years? 51. No, ile miaka ya ishida. Touch! Come out! Kibia wende! Kibia! Kibia! Fungua miguu tembee! Fungua mara moja. Fungua. Lea na wende. Lea, chukua vitu zako. Chukua vitu. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Fungua. Fungua miguu tembee. Fungua. Fungua yote. Fungua tembee. Fungua miguu hii. Fungua yote. Fungua. Itaweza zako wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wenzako? Wako wapi? Waite. Waite wote. Waite. Fungua kila mguu. Fungua kila mguu. Fungua kila sehemu. Fungua hii mguu bado. Fungua hii. Fungua hii nione. Fungua yote. Lea na wende. Lea na wende. 1, 2, 3. Somebody here. Amshae. Simama. My God. Guy! Kuja pande hii mama. Guy! Oh! My God. Inangira ngai wakwa ndiye. Inangira ngai. Goja! Goja tu mutupatia nafasi. Let us practice the anointing. Hello. Oh, twede mama, twede. Hata wanaweza wachana na hiyo kitu tu. God, oh my God, my God, my God. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama
nimesimama ina uko ninakwenda hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe unajua hakuna Mungu mwingine oh yeah aliye kama wewe hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe sina baba na mama aliye Yeah, come.